are you running? Why are you running? Shida ni gani? Another banga. Wewe kwanza unajua ni hatia kukimbiza mwenzako na kisu. Unta huo. Ni sasa afande, kuna jamaa wangu pale base, anaitwa Gedua Mani. Ni huyu jamaa, anauzanga mitura, supu na manyama hivi. So, mimi kufika hapo, nikaamua, acha nikule kichwa mbuzi. So, nikamuuliza, bros. Uko na kichwa? Hadi? Uko na kichwa mzuri? Atakie Mani? Uko na kichwa mzuri, kwa tarai wa Mani? Unaona umenizoea. Eh? Run.